Poro kiguwa emeronge tano nebele na batano goze 75 ni kubano bako nyaka kuruwa 7 ngeri ya equity asa wako nyara scholarship chiko chiko bako nyara soko nyara kwe gendari ya anene asa masoma waseka kie miakene erevo sio muliki hito Josephat ya misi ni gamuliki ringane yu asobu ime. Nigo abana emerongo etano nebele na batano bako nyakire no murubiru elim scholarship aso murubiru nyara kubako kolekana ase echuma eya manyare ko bagegoeta ayangolega na Robinson Mirieri uyore omoteneneri bwebengi ya equity imeyo mochi obosongo. Hao wanafunzi tuliwachagua kutokana na yale maombi tulipata ya wanafunzi zaidi ya 1000. Tulipata maombi ya wanafunzi 1009. Tuliweza kuwaita katika mahojiano, tukaongea nao na pia tukachagua wengine wachache tukaenda kuwatembelea kwa nyumba zao. Ukweli ni kwamba kuna wanafunzi wengi sana walikuwa wanahitaji usaidizi. Na kuna wengi ambao hatujapea kwa sababu nafasi zilikuwa chache. Hizi nafasi zote zimepeanwa kulingana na sub counties. Robinson Mirieri Boigo ni katabiro murobeli uyo urati kubago kwenye kia mwanyari kubago kwenye na ama gani aa yichisemi uchia asabanaba emiaka ene eremotue. Elimu scholarship inapeana tunalipa fees na ni program ambaye iko sponsored na World Bank through the Ministry of Education na inakuwa implemented na Equity Group Foundation ikishirikiana na Jomo Kenyatta Foundation. Hawa watoto wako hapo wote tulifanya interview pamoja na Jomo Kenyatta ndio tukaweza kufikia wale tumechagua ambayo tumeweza kuwa flag of leo kuendelea asubuhi. Abana awanyara kwa wako kwenye kano murobeli yoyo. Niko baga niriwe, wanyara kwa wako weko mokia. Na boigo, kwenye kia, na watu alira masikani, aso kwekendele kwabo asense moye chisemi. Jambo ambalo ningependa kuhimiza wanafunzi ambao wamepata hii scholarship ni kwamba wamakinike kule shuleni, waweke bidii, maana wameweza kufaidika. Si kwamba ni wao peke yao walikuwa wanastahili, ni wengi ambao walistahili, lakini wamepata nafasi ya kipekee wasiweze kuitupilia mbali. Ningeomba waweke nidhamu ya hali ya juu, kando na kuweka bidii, wawe wacha Mungu na baadaye watakuwa watu wakuu katika maisha. Baiboli baba na abu baigo ni baboli gwe. Wanyara kwa bako enekia. Nga, babu watere na bana abuo. Elinde bachi kwa bako egendelia ase chisemi chiabo nubogima abu gocha. We want at the parents to take full responsibility and charge to make sure that these girls and boys remain a model to the society. So that they should not lost this gift God has given them. Abaiboli amona bana banyara ko bagwikirana asomoro beliyo yo niko bagokeire asego bayiranirie serikali ngambya mono asoko bwaterana na World Bank ne bengi ya equity ko ene kiabuna kibese cyenyere ko bakiko bwatukwa na boigo abana abugosirwa ase kisemi cyabo na nashukuru sana kwa hii scholarship as a Muslim. Nimeshukuru chenye kimefanyika, especially na rudisha shukrani kwa manager wa Equit. He visited my place na mara nashukuru tu sana, niko na furaha kuona mtoto wangu amechukuliwa na naimiza wazazi tushirikiane nao kwa na tunataka kushukuru Equit Elim Scholarship kwa kutusaidia kupeleka shule ya upili ambao wazazi wetu wengine wetu wangeweza kutufunza huko Ulibas karo ya shule. Nashukuru kwa sababu ya hii Elimu Foundation kwa sababu imesaidia watoto wetu. Nashukuru hasa kwa niaba yangu kwa sababu imesaidia mtoto wangu kwa sababu nilikuwa sichiwezi, lakini kwa ajili ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu imenisaidia. Ripoti kutoka Ndizi TV kwa County ya Kisii, Litera na Josephat Amisi.